Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa kutoka Migori County, Uhuru constituency, North Kanyamkago ward, Kamgundulo Kesum. Mimi leo nataka kuongea na Gachagua. Gachagua, wewe kasi yako ni kutusi Raila tu kila siku. Ukiamuka unatusi Raila. Ukisaa oga unatusi Raila. Ukisaa kula unatusi Raila. Kwani Raila ndiye business? Eh? Kama Raila ndiye development unazafanyia watu. Wacha Raila kwe development basi. Juu saa hii watu wanangoja hata development hata moja. Ikifika 2027 useme ulifanya hii na hii. Wewe hakuna development unataka. Unataka tu mambo ya kutusi Raila Odinga. Sisi kama wajaka ni tofauti sana na watu wa central. Sisi utuwezi letea mchele na ng'ombe. Alafu tukule, kama wanaume wanakula mchele na ng'ombe, mtu amenama, anasema sasa hiyo ni development. Mwanaume kama gani umesaona mtu anakula mchele na ng'ombe, alafu anasema aje sasa Gachagua mimi niko sawa mpaka 2027. Nataka kumwambia wa Kenya hivi. Time imefika. Ukiangalia kasi hakuna. Wa vijana wanalia. Eh? Wasichana pia wanalia na wamesoma na wana kazi. Gachagua sababu gani reason kama mtu anatumia akili? Eh? Kama Wakikuyu hiyo ndio waliona ati huyu ndiye anaweza kuwa at least hata Dide nikimati angerudi akuwe vice president. Sijawahi ona mtu kama huyo. Nataka kumwambia Kalon nani Sonko hivi. Sonko ulimwambia Raila Odinga ati wewe ulikuwa unalipia Raila Odinga magirlfriends wake ati nyumba. Ati ulipea magirlfriends wa Raila Odinga kazi. Nataka kumwambia hivi. Raila Odinga ako na bibi moja ndiye tunajua. Si kama wewe ukilala na msichana au ukilala na mtu unataka kupiga yeye picha, upige matiti yake picha, watu wajue ulilala na mtu. Sonko, sometime kusoma ni kitu mbaya sana, ni kitu poa sana. Wewe yani mdomo yako siji haina break. Sasa mtu kama wewe unaweza sema ati ulipea girlfriends wa Raila kazi na juzi tu hapa. Sasa Raila ukiangalia ni mtu anaweza kudabulili bibi yake. Ukiangalia tu Raila anaweza dabulili bibi yake. Wewe juzi hapa tu kusema tu kweli. Kuna gavana ulikula tu hapa. Ukatoa picha yake mpaka matiti. Tuliona na tukanyamaza. Wewe sasa unaenda huko kambani unasema mara oh mara nini? Na hiyo mataku uko nayo ni kama mwanamke. Hatujui kama wewe unataka mwanaume. Na hiyo tumbo yako inakaa tu kubwa na ufikiri. Unasemanga tu watu wanaenda kwa social media wanasema Sonko eh hey, Sonko nini? Bwana hata kama uko na pesa hizo ni pesa zako. Achana Raila Odinga. Eh? Unasema sasa una support Rigathi Gachagua. Kama hizo makesi zako zote bado siko huko. Makesi zako zote siko kotini. Kama Gachagua anakupenda kweli, sababu gani hawezi withdraw makesi zako? Mtu anaweza kusaidia hapa Kenya ni Raila Odinga peke yake. Ni Raila Odinga peke yake. Nataka kumwambia wale wabunge wa Nyanza. Hakuna mtu anaweza kutusi Raila Odinga kila siku na watu wanaona tu. Gachagua kazi yake ni kutusi tu Raila Odinga. Nao MPs walikuwa nasema sisi tukishapewa power wataenda kusaidia Raila Odinga huko. Sasa hii wanafanya nini? Kuna wengine hata waongei kwa parliament. Wengine ni situoma tu wamekaa. Kazi yao ni kukula sitting allowance na kurudi kwa nyumba. Eh? Na kuonekana kwa siji kwa life band. Wakikunywa pombe. Mpaka siku gani mana development pia wana. Mpaka siku gani wabembeleza wa Kenya. Ukiangalia wa Kenya, angalia vile sahi Jakarala inakaa. Eh? Ni kama weekend na leo ni weekdays. Mpaka siku gani wa vijana watalia kazi. Gachagua yeye akitoa maneno na hiyo maneno chafu. Gachagua yeye akitoa maneno ni kama watu wanaenda kutapika. Eh? Sonko wewe pia ni Sonko na Gachagua ni class moja. Sijui walimu yao ilikuwa nani. Sijui kama sawa walikuwa kwa darasa walikuwa wanabeba hata wewe ni kinajua hata hao wajui kudefine the meaning of geography. Hata branches wajui. Juu ni mtu ana reason vibaya sana. Sijui hata kwa nyumba wanawake pia wanavumilia kusema tu kweli. Wanawake wanavumilia. Kuna wanaume wengine wezi kaa naye. Hadi Sonko pia anasema hadi wanaume wanawake wanampigania. Mtu around moja na unalala wanapigania pesa yako. Eh? Mimi nikishika mimi kwa kedi songa nikishika tu ule mtu unatembea nayo. Mimi nitakunyang'anya hata nitampiga tu kuni vizuri na kule pesa yako. Wewe ni tumbo tu, hakuna kitu unajua. Huwezi kombini na Raila Odinga. Hata kwa miti Raila Odinga amekushinda. Na kufikiria Raila Odinga amekushinda. Wewe unadhani unaweza kukula na Raila Odinga kwa meza moja? Ajana Gachagua dunia ilishaenda na yeye. Hii kazi yake ni kutusi watu. Hata sijui mbinguni pia ita confuse atatusi mpaka Mungu. Sijui
Ule jamu kikosa na hii kidogo hivi, amesenda kwa media. Kikosa na hii kidogo hivi, amesenda kwa media. Kwa media. Anakaa kama huyu Slay Queen tukonaye hapa. Hapa Slay Boy tukonaye hapa Nairobi. Kazi yake ni kuweka dai na kuenda kwa media. Kwa so mahali kuna madems. Afanyi kazi. Hadi ukisema unasema unagonga mloya. Hadi ukisema umegonga mloya. Mloya gani? Mloya fake. Mtu kama fanya kazi. Sakaja fanyi kazi. Mimi nimesema acha tu nilikuwa mjinga na mimi kama wewe ni mtu wa boda, wewe ni mtu wa boda na tax unalipa juu, unalipa pesa ngapi? Na kama saa hii saa hii ni saa ya kazi anafanya nini Jakaranda? Hebu mlike wa muone. Huu ni mtu wa Sakaja angalia. Sakaja ndiye alikuwa. Sakaja anafanya kazi wapi? Enda waambie. Enda huko. Sakaja ni failure, a big failure. Yaani watu waende huko. Mimi nataka kumwambia Sakaja hivi. Saidia watu kama dini wapate kazi. Super governor ya nonsense. Super governor ya nonsense. Super governor angekusaidia. Sa kama sahi mulize Denis. Nini anakata pesa ngapi? Hiyo tiketi ya pikipiki anakata pesa ngapi? Nairobi ni chafu. Nani anakuambia mimi nakatanga? Sasa unaenda turuba kidogo. Sasa Sakaja ni brother yako, sasa unaenda turuba kidogo. Wewe enda huko bwana. Hakuna kitu najua na hiyo Sakaja yetu bwana. Nataka kumwambia Sakaja yake hivi. Saidia watu. Si lazima. Na mimi niko na kazi unaangalia life yangu unaona aje? Kama wewe umeparara hujapaka hata mafuta. Wewe enda huko kaa nje acha niongee. Wewe umetoka kazi wapi? Ulienda kuangalia wanawake umetoka kazi. Mimi nataka kumwambia Dennis hivi. Hata kama Sakaja ni mlio mwenzako, mwambie afanye kazi. Aache mambo ya kuweka dai. Kwani kuweka dai ni kazi? Kwani afanye? Na ndevu zingine za kulazimisha. Ni kama ndivu za plastic. Ni kama waini. Ni kama waini runi. Wewe nyamaza bwana. Unaona kama mimi ni kama wewe ukivaa longi kama 10 kwa mwili. Wewe nyamaza uende huko. Umesema toka kwa boda boda uko na vumbi. Enda wende uoge kwanza kwa nyumba ndio urudi kwa bunge. Wewe ni bunge gani anakaa na anavalo kikumi. Nataka kumwambia watu wengine hivi. Lazima Ruto pia wacha mambo ya kutenga tenga. Ukienda Kisii umetenga. Ukienda wapi umetenga mpaka siku gani? Wakenya wamechoka. Fanyia Wakenya hata kazi moja tu. Ulisema tutakuwa na wifi. Nani akona wifi? Walisema hii UDA ni kampuni. Kusema tu kweli kampuni. Gachagua role yake ni kutuza ila Raila Odinga. Hiyo ni sera yake. Mandago alikula pesa ya vijana wadogo. Akaenda na hiyo ilikuwa sera yake. Sonko pia akakuja tena na tusi ila Mulodinga. Hiyo ni sera yake. Wakikui walisapewa nyama na punda ama nyama na ng'ombe huko. Walizamaliza ile development kubwa wamepata. Tena mwanaume anajigamba nayo hadi niko kwa serikali. Huko kwa serikali hakuna kitu unajua. Hata mafuta hizi paka umeparara kutoka asubuhi hadi jioni. Unauza dawa ya mende. Hadi umeshika ndio uchumi. Uchumi ya mama yako. Umeshika nini? Hadi ndasema tukiongea sisi wajaluo, sisi wa nini? Sisi tuko sawa. Ruto tunasema wewe ni na lot mwenzetu. Kitu fanye hata sikari kwe tao. Hao wanaume wateseke mpaka wauze hizi manyumba zao siko hapa Nairobi. Mtu ako na ya mabati na amekukasia ni kama mtu amekasia bibi yake anataka mimba. Nataka kumwambia Sakaja pia wewe pia. Wewe behave kama mwanaume. Wacha mambo ya kulia kila saa cha naye. Alafu solei. Mambo ya kufuata babu na muamba achana babu na muamba ni sengu bibi yake alizakufa. Atakupiga maji na utasema alikulepa. Wacha mambo ya kufuata mwanaume achana mwanaume mtu anasimama achana naye. Utaleta vitu zingine nonsense sana wewe kuna familia yako. Achana babu na muamba mtu kama bibi yake sisi tunasemanga wajaluo na waloya. Bibi akizakufa uko free kutafuta mwingine juu uko na watoto. Wewe huwezi chunga watoto na unaenda kazi. Achana babu kama anataka kupiga maji apige maji. Kwani akienda sike mtu watu watasema babu na mama ameshika mtu. Na akitafuta msichana karembo wewe pia uko na wivu. Na wewe si mwanaume. Kama unataka kuwa mwanaume ungeongea na Mungu mapema. Ukue mwanaume. Lakini sasa hii huwezi. Sasa hii huwezi. Aende orezo yenu chukue ile ya plastic. Ndio utafaulu nayo. Na hiyo kila saa unaweka na babu na mama na maneno mingi kwa parliament. Mwanaume gani ana discuss mwanamke gani ana discuss kazi ya mwanaume? Mwanaume mwanamke kazi yake ni osa vyombo ngoja upewe mimba siku gani? Ngoja mimba yako upewe siku gani? Na pia kama huwezi pewa mimba, weka question mark. Sababu gani wewe huwezi shika bo? Kama Maria, Mary, mama ya Jesus ndiye alipata ball na akashukuru. So what about you? Kama Simba ndiye mkali na anapewa mimba, na wewe kazi yako ni kusukuma tu babu na muomba huko. Nataka kumwambia hao wengine pia. Mtu kama Nick Mwendwa,
Mwendwa bwana, Wakamba wafai kukue mali huko. Eh? Wakamba waendangi na football. Siku gani umesaona nesa nesa kwa football? Hakuna kitu kama hizo bwana. Lazima tumwambie tu Ruto kweli. Toa ule jamaa pale, pea hata Mariga alikufa na wewe. Pea Mariga, arani mambo ya football hapa Kenya. Kama mtu anaweza ibeba kikombe na top scorer, Omala alikuwa top scorer. Hadi mtu hajapewa hata shilingi top scorer Kenya mzima. Na magoals kama 20 na. Eh? Alafu unapata kama riadha wakiweka tu kidogo hivi. Wacha tu this time round tuko na watu wa Central. Muranga SIL pia imekuja kwa ligi. Kwanza hiyo Gor Mahia na vile tuko na chuki na watu wa Central. Hiyo yote utaua. Hiyo this hapa kuna Chibukati. Hapo utapata Muranga SIL huko Kasarani. Watu wa Central wote wakuje waone vile tutamenyana hawa. Hapo ndio sasa tunashika tuko kwa ko. Tutapiga 10. Tuta make sure imirute na relegation huko. Hatutaki pia mambo ya ball. Hati watu wa Central tena wanakuja juu. Hatutaki. Hii ni section yetu na ya Waluya. Kama unataka watu, mimi kuna vitu zingine sitakangi. Unapata kijana mdogo amesoma na ana kazi. Na Gachagua, Ruto, ubaya hauna mamlaka. Ungechange constitution ya kutoa Gachagua. Tungekusaidia kama watu wazimio. Gachagua angefukuzwa aende nyumbani. Mtu hata ukiangalia kuvaa yake ni mbaya. Kila kitu ni mbaya. Amasali aende nje. Huyu jamaa aliongea karibu waongee Kikikuyu na watu wa Italian. Eh? Gachagua ni mtu kama anatoa speech unasika tu kichwa yako. Anaenda kusema nini? Anaweza choma inchi kila saa. Yaani ina saa anaweza choma inchi juu. Ukitusi Raila Odinga hiyo unachoma Kenya. Na hiyo ni ukweli. One time Raila ataamua kama ni mbaya. Na kuja sema siwe tuende. Utajua sisi wajaka tuogopi risasi. Wangapi wamesaa kufa na bado tutakufa. Utakufa hatu kwe na makarao wangapi utakufa. Kama Rundi anakonda na akona makarao. Sababu gani hao makarao wa msaidi na anakula kila siku na anakula balance diet na anakonda. Sababu gani ujawai ulise swali kama hiyo. The reason why Ruto anakonda. We ujui uko pale, unaona anabaka honda. Siku hizi ameacha suti. Eh? Siku hizi ameacha suti, hawezi vaa koti. Masaa alikuwa hapa jakaranda, ujamaa alikuwa na guruma kama simba. Lakini saa hii, Ruto hawezi ongea hata 20 minutes saa hii. Vile alikuwa na guruma. Sasa anasema nitatenga nini na nini. Vinunza anasema wacha niingie kwa gari. Juu hata nywele imeisha yote. Stress inaenda mpaka na nywele. Hata sasa kama nywele ni unakikalia utakuwa nayo. Kenya kama ukaenda against Raila Odinga, uwezi nona. Hata wewe uko upa jakaranda na unagenisa Raila Odinga, hautapata kazi. Raila ndiye blessing ya kila kitu. Hapa Kenya. Na kama unasema wewe umezoona jaluo akiomba mtu kitu. Kuomba pia unaomba juu na damu ndio anaombanga lakini si kila siku. Asanteni.